We Kimaru rafiki yangu, hivi jana unajua uliniogopesha sana. Yaani unaongea kama villain wa movie za Nigeria. My lord. Wewe kila kitu unafanya mzaha. Sio mzaha bwana na wewe. Kuna watu dawa wanapotea. Halafu wewe unasema trust no one. Si nianze kukuogopa wewe sasa. Yaani we Komba, kama kichwani mwako kungekuwa na akili, ungeogopa kila mtu, sio mimi tu. Au sio bwana Kimaro? Sasa naona umeanza tena. Kama kawaida yako kuwa mtata. Lakini tuachane na hayo. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Jana nimesikia bwana kuna story kali kweli kweli. Kuna demo mpya kaingia mtaa wa Mbezi, anaitwa Chikunde. Unasema anaitwa nani? Nimesema Chikunde. Lakini mbona kama umebadilika ghafla? Unamjua nini? Hapana, siwezi kusema kama simjui. Yaani nimesikia tu jina linafanana na mtu niliyewahi kumjua. Sasa Kimaro, wewe rafiki yangu sana. Sasa ndio drama inaanza kama vipi? Tuanze basi tukamuone. Hebu punguza maswala yako kama mtoto mdogo. Sasa niende kumuona ni mtu ambaye hata simuelewi ni nani au ni nini. Yaani naenda tu kumuona tu mtu ovyo ovyo. Sina muda huo wa ujinga. Punguza kupaniki mjomba. Vitu vingine unachukulia kawaida tu, unapaniki. Utazani mtoto wa darasa la 7. Lakini anyway, wewe utakuja kunishukuru baadaye eti. Wanawake ndio wanarudisha furaha ya maisha. Watu ngeenda tu, kwani shida yako nini? Wewe endelea kujikuta mhenga sana. Furaha ya maisha unaitengeneza wewe. Eti wanarudisha furaha ya maisha. Au ndio wanaanza kukuletea maumivu mapya. Wewe wajua wanawake vizuri. Endelea kujichomeka hivyo hivyo, utajua tu baadaye. Rafiki yangu Chikunde, mwanzo nimemiss kutoka. Vipi leo? Unatoka au unajifungia tena ndani? Salome, mwanzo mimi sina amani moyoni ndo maana. Yaani sina amani hata kidogo. Kuna kitu kinanisumbua. Shoga yangu Chikunde, kwani una hofu gani? Haitakusaidia lakini hiyo hofu lazima ukabiliane nayo. Salome, yani shida iliyoko moyoni mwangu ni kwamba ninaweza kutoka. Sawa. Ila ninaogopa kukutana na mtu kutoka zamani zangu. Yani zamani yangu huko zamani kuna vitu vilijitokeza. Kwa sitamani kukutana na huyo mtu, yani na hofu. Unamaanisha yule mwanaume? Kumbe una kumbukumbu Salome. Huyo ndiyo. Kama bado yupo, yani basi yani atakuwa ananichukia sana. Na hofu mwenzio. Lakini Chikunde, unajuaje kama bado anakukumbuka? Unajua kama bado anakukumbuka? Inawezekana kashasahau eti. Wewe Salome, wewe ni mgeni wa mapenzi nini? Kuna watu hawawezi kusahau kwenye hii dunia, hawasahau. Hasa wakiumizwa vibaya. We haya. Kwa hiyo yani Chikunde, unachotaka kusema yani ulimuumiza sana My lord. Na sasa kuonana naye sasa ndo inakuwa mtihani, yani kuonana. Hiyo yani acha tu. A few moments later. Salumu aise, kuna taarifa mpya. Mwanamke mmoja ameonekana karibu na matukio yote. Ingependeza zaidi kupata jina lake. Jina lake ni nani? Jina lake anaitwa Chikunde. Aise, hilo jina tena. Inavyoonyesha, yani hilo jina pia na lenyewe ni mhusika mkuu. Yani inavyoonekana, kila mtu anahusishwa na hii kesi kwa namna fulani. Na Kimaro je? Bado hatuna ushahidi naye, lakini hisia zangu zinaniambia huyu mtu anajua zaidi ya anavyotuonesha. Yani anavyoonyesha, yani sio hivyo tunavyomuona. Basi mimi naona tu tuanze moja kwa moja kuanza kumchunguza. Tena tuanze vizuri na tuende kwa siri sana ili asijue, lakini tuanze rasmi moja kwa moja. Mbuyu waita jamani, niwaishie vitu mimi niwahi kuondoka hapa bwana. Yaani leo nina plani nyingi. Yaani sijui kama ninaweza kuzimaliza kwa siku nzima ya leo bwana. Sijui yule kaka amekaa mwenyewe pale anamsubiria mtu au yuko peke yake. Maana siti yake iko wazi. Ngoja nisogee pale niulizie kwanza ili na mimi niagizie pale. Samahani kaka, eti kiti kiko wazi. Kuna mtu namsubiri au nikae? Ndio, weka tu, haina shida. Wala hata usijali. Nashukuru kaka. Asante sana kwa kuniruhusu nikae. Lakini Dar es Salaam imejaa watu wengi sana. Yaani ni ngumu kupata sehemu tulivu kama hivi. Ondoa shaka dada, kwa tuna amani. Ni kweli kila mtu ana haraka ya kitu chake. Ndio maana Dar es Salaam kupata sehemu ya utulivu ni ngumu sana. Yaani ndio hivyo tena ni pilika na harara. Ndio maana mji umejaa pilika nyingi huu. Na ukisemea yani harara na pilika. Ndio inanikumbusha pia au unakuta saa nyingine mtu anakimbia kitu fulani hivi. Yaani kuna kitu anakikimbia.
Na wewe pia unaonekana kabisa, yani inaonekana kabisa na wewe pia unakimbia kitu Labda inawezekana. Au mtu. Na ukimkimbia sana, siku moja utakutana naye tu. Yaani unasema kwamba ndo utakimbia milele. Si unajua kuna msemo wanasema milima haikutani lakini binadamu anakutana Endelea kukimbia, shauri zako. Kumekucha. Na wewe vipi? Kuna mtu unamkimbia? Hapana, nikimbie kitu gani? Mimi nasubiri. Unasubiri nini? Ninachokisubiri kwa sasa ni haki au kisasi. Mtume. Haki na kisasi tena? Hiyo ni hatari. Sasa kinachokushtua hapo ni kitu gani na wewe? Yaani wewe unaogopa, yani unashtuka kwa kitu cha kawaida kabisa hicho. Sasa kisasi na masuala ya haki yangu, yani wewe yanakuhusu nini? Maisha yenyewe ni hatari. Sasa unashtuka kitu gani hapo? Yaani hatari ni hatari tu siku zote. Hadija, mama la mama. Leo nimeona movie live kabisa. Ushaanza mambo yako na wewe. Nenda kwenye pointi bwana. Unamaanisha nini? Hizi za chini ya carpet ya Hadija, yani zinatembea chini ya carpet kama zilivyo. Nakupa hizo mambo, yani mpya za moto. Leo bwana, Kimaro si amekaa na demo mmoja rafiki yangu na vile walivyokuwa wanaangaliana, kuna kitu hapo kabisa nakiona kabisa kinajitokeza yani. Alafu amejificha sehemu fulani inatugiza giza. Basi nikawashtukia, nikawaona kwa mbali, nikawazumu, hata sitaka kuwasalimia wala kuwasogelea. Wewe naye tushakuzoea bwana. Kila kitu wewe yani lazima ukikuze. Hapo sikuta umekuza jambo kabisa. Hapana na wewe Hadija bwana. Hii ni drama ya bure na mimi sitaki kukosa episode inayofuata kwenye hayo mambo. Wewe baba wewe, jifunze kufuata mambo yako. Usije ukaingia kwenye matatizo yasiyokuhusu. Masuala ya kufuatilia maisha ya watu punguza. Mimi hapa au namwongelea nani Hadija? Mimi ni ripota wa mtaa. Kazi yangu ni kuleta breaking news mpya za moto. Upende usipende, hayakuhusu, yanakuhusu, utajua mwenyewe. Haya, mimi nakuacha hivyo na tabia zako za ajabu za kufuatilia maisha ya watu. Endelea. Na siku moja utatuletea news zako mwenyewe. Ifanye tu una breaking news sijui mpya za moto. Utatuletea za moto za kwako zinazokuhusu wewe. My lord. I wonder. Basi ukiona hiyo pia imekufikia, ujue ni exclusive. Hapa kweli kazi ipo. Wewe rafiki anaye Kimaro.